hapa Doha Qatar ni joto sana. Jana ilikuwa 32 degrees ambayo ilikuwa ni 84% humid, ambayo humidity ndio kitu ilio wamaliza wanariadha. Failuna kwa upande wangu mimi naona kwamba amefanya vizuri, amekuwa ni mwanajeshi wa kwanza kuingia vitani na kuona hali halisi hivyo hivyo. Tunatoa wito kwa wanariadha kama kina Simbu na wenzao wajiandae kisaikolojia kwa joto itakayokuwepo hapa. Lakini jana maajabu yalikuwa ni wa Ethiopia wote watatu waliruka, lakini wengine ilibidi waanguke wakapelekwa mahospitalini. Kwa hiyo Failuna alivyoona hali ni ngumu, alipaki mwenyewe, yani alikaa mwenyewe. Kwa hivyo Watanzania wasio na wasiwasi, wale waliofanya mazuri na kushinda walifanya mazoezi huko. Bila pesa hatuwezi kufanya kitu. Wenzetu wameinvest, wameweka pesa. Na ndio maana hata Wakenya umeona ni mmoja tu aliofanya vizuri. Wengine wote walipambana lakini ikafika hatua wakashinda. Kwa hiyo Watanzania waweke imani kwamba kina Simbu anakuja kutetea medali yake ya shaba. Na vyote kwa vyote tutapambana hadi kieleweke. Kwa hiyo timu yetu kubwa inakuja tarehe 2. Kwa hivyo zaidi ya kusema hilo, mimi mwenyewe hapa nimesimama sikimbii lakini tayari nimeshatota jasho. Nawatakia kila la heri, asante.